Ekoyo kiva jabatike, jabatike, jabatike. Amo ekaro ekanene. Ado ito moriega. Nowhere to, nowhere to. Jukana mwari gani iro? Eh, asante sana. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu wakiongozwa na baba na naibu wake mother na viongozi wengine wa vyama mbalimbali hapa, kiongozi wa chama cha Jubilee, kiongozi wa chama cha DMP Roots Party na wengineo. Eh, Roots ni wajakoya Roots, eh? Na niwaambie kwamba tunamkaribisha hapa kwetu nyumbani. Yangu kwanza ni kusema ya kwamba tangu nimalize muhula wangu wa miaka miwili sijarudi hapa, kwa sababu nilikuwa naangalia mambo. Unajua ukitoka kwa ofisi unaachia wengine na kwanza unawapatia macho, si ndio? Ili wasiseme ni wao, ni wewe unaoharibia. Baada ya uchaguzi, ili nipeane sababu ya sisi kuwa hapa, the right honorable Raila Odinga alipata kula nusu ya Kenya ya zile ambazo ziliwekwa, naye Ruto akapata nusu. Tofauti yao ilikuwa kula 1200 peke yake. Hiyo ni kama miharu peke yake. Baba akapata 49%, ile ilitangazwa, sikupata. Na hao wengine wakapata 51%. Sasa hiyo ilikuwa sasa nataka kumwambia kwanjeni kidogo, ukweli kidogo. Huyu mzee baba wetu amekuwako katika kila uchaguzi. Huyu rais wetu amekuweko katika kila uchaguzi. Hii ndio uchaguzi ambao alikuwa zaidi. Ile nyingine alikuwa ameibiwa, alikuwa ameshindwa na kula milioni moja na 1.2. Hii waliimba wakaiba wakaiba, ikakuja tofauti ya 1200. Lakini yeye akanyamaza, watu wake wakanyamaza. Baada ya kunyamaza, Gashagwa, eh? Gashieda, eh? Ashindwa kabisa. Akajitokeza, ngojeni sasa nimwambie ile imetuleta hapa. Akasema kwa sababu ameimbiwa kula na wameshinda baba, wao ni wakubwa sana, watatawala hii Kenya kama kampuni. Simulisikia vile alisema? Ati Kenya sasa kutakuwa na shareholders na non-shareholders. Ukiangalia hiyo mahesabu ambayo ilikuwa imewekwa, baba alipata milioni 7, Ruto akapata 7, na milioni 7 hawakupiga kura. Kwa hivyo hiyo ambao haikupiga kura hao sio shareholders. Wale ambao walipigia baba sio shareholders. Akatuambia ya kwamba kati ya wale ambao walikuwa wamejisajili kupiga kula, watu milioni 21, watu milioni 14 sio wana shareholders. Na akasema akikupata katika ofisi ya rais, na anajua wewe hukumpigia kula ama hukupiga kula ama ulipiga, lakini umebadili mawazo, kwa sababu kile ambacho ulikuwa umeelezewa kitatendeka hakitendeki. Akikukuta huko anakuchukua, anakutoa nje. Si alisema hivyo? Wakenya wakisikia? Akasema Kenya sasa ni ya shareholders only. Na akaongeza ile ya kuuma zaidi ya kwamba wewe utakula ile ambayo itabaki.
Shidwa kabisa. Sasa, baada ya kusema hivyo, baba akasema, kama ni hivyo, nilikuwa nimejua mmeiba, lakini sasa tutaulizana maswali. Kama mlichukua taifa, ili mtenge wengine. Sasa, tutafungua safa, ili tujue mshindi alikuwa nani. Na hapo ndipo story ya kufungua safa ilianza, ili tujue huyo shareholder wa ukweli ambaye anastahili kulalia wale wengine ni nani. Na kwa sababu baba alikuwa na mahesabu na alikuwa anajua ameibiwa, akasema ili tujue shareholder ni mgani, ili watu wengine waache kutengwa, lazima safa ifunguliwe. Na ndio sababu leo tuko hapa, kwa sababu tulisema tutazunguka Kenya tukiongea na non-shareholders. Wale ambao hawana hisa, hawana uwezo, hawezi lipia watoto wao karo kwa sababu sio wana shareholders. Sidio? Wakienda kwa hospitali, wengine wakienda Aga Khan, wao wanaenda Murang'a, wanakosa dawa, wakakufia nyumbani kwa sababu sio wana shareholders. Hawastahili kukula. Nao wanafikiria teunga ya 150 ni ya bei ya chini sana kwa sababu sio wana shareholders. Wale walikuwa kazi mtaani kwa sababu sio wana shareholders. Wakae nyumbani waajiri wale kutoka kwa jamii zao. Hao wengine sio wana shareholders, wakae nyumbani. Wale wafanyi biashara huko town kwa sababu sio wana shareholders waongezewe kodi. Ndio tunasema siku ya leo ni siku yenu. Sawa sawa. Ili muambie baba zile shida ambazo mko nazo. Ili naye akipigana awe anapigania ile mijadala ambayo imetoka kwa mwananchi wa kawaida. Amezunguka Kenya, alikuwa amezuiliwa kukuja Central Kenya. Ati watu wa Central Kenya wote ni wauda, hata wakilala jani wauda, hapo wakikosa kusomesha watoto ni wauda. Eh, mnakubali hivyo? Wewe ulale jaa kwa sababu wewe ni wauda. Wewe ukose kufundisha mtoto shule kwa sababu ni wauda. Eh, wewe ulipe kodi ya juu kwa sababu ni wauda. Baba akasema atakuja ili tuwe na mazungumzo. Sawa sawa. Kwa sababu yeye amesema na sisi tumemwambia aidha ifunguliwe, kama haifunguliwi hii Kenya tutapasua mara mbili. Kwa hivyo sitaongea sana, nilikuwa nataka kumuelezea kutakuwa na wale ambao watapeana maoni. Kazi ya baba na hii team ni kuweka yote chini ili kabla viongozi hawajaongea wajue shida za watu wa Murang'a ni gani. Sawa sawa. Kwa hivyo tumefungua uwanja. Kamau ndiye ataongoza. Tutaita wale ambao walikuwa wamewekwa kwa orodha, alafu tutafungua uwanja ili kila mtu ambaye ana chochote ambacho kinamkela kwa moyo atuambie. Sawa sawa. Karibuni sana. Asante sana governor. Kwa haraka nitaita watu na constituencies. Kila constituency iko na jambo ambayo itaongea. Si mnajua tuko na constituencies 7. Kuna kila constituency itakuwa na jambo lake, kama ni maziwa,